maneno ya kuku, wazee zamani walikuwa hataki kuku, ni hawa mama na watoto. Sababu hata kiuliza mzee nataka kuku hii, saa hiyo anaanza vita. Jamii ya Kalenjin kwa muda sasa imekuwa na mila na utamaduni ambayo imewaunganisha na kuwafanya wawe na upekee miongoni mwa jamii zingine. Mojawapo ya mila hizi walizoaminia ni kwamba wanaume hawapaswi kufuga kuku kwani ni kazi ya wanawake. Hata hivyo, katika kijiji cha Kapkorio, Jackson Cheruiyot amekiuka dhana hii kwa kujitoza katika ufugaji wa kuku. Na hapa yupo kwenye hafla ya kulisha ndege hao. Kulingana na Jackson, ufugaji huu umemsaidia katika lishe bora na hata kulipa karo ya shule. Unaweza kupatia mayai, unapata mayai unauza, kuuza mayai unaweza unalipa school fees. Tena kuku inaweza kuwa na kupea mbolea. Unapeleka kwa chai huko hivi kama manyua tena. Faida nyingine kama sile umefinyika tena, kama kitu kama emergency hauna pesa, unakomomba kitu kama loan, unauza kuku, unaweza uza na ulipe hiyo loan. Unaenda kwa imekusaidia tena. Kulingana naye, alichukua hatua kutupilia mbali dhana hii ambayo imepitwa na wakati. Vilevile ameisifia kwani amepata malengo tofauti. Unaona saizi tangu nianze kulisha ufugaji wa kuku, hata tunaona nimeanzisha dairy farming ya ng'ombe. Nimesongesha plot kidogo, imesonga kidogo hadi huko chini. Imesaidia na nimekomboa ndio grass huko chini na ufugaji tu wa kuku. Inasaidia kabisa. Naambia wakulima wengine waingilie ufugaji wa kuku, inasaidia kabisa. Hata hivyo, anatoa wito kwa serikali kuingilia kati kuwasaidia wakulima hao wa mashinani kupambana na changamoto wanayopitia. Kwa serikali yetu naomba county kwa wizara ya kilimo, kama vile sasa wanapatiana maneno haya wasaidie kudiwamu hii makuku, pesa yao iko juu sana. Peter Mayo ambaye ni mkazi wa Kapsabet anasifia ukulima huu kwani ina harama chini ya ufugaji ikilinganishwa na ukulima mwingine. Najua kwa gharama ya kuku sio mingi. Unapungua asubuhi huko unapewa chakula na wewe unaendelea na kazi nyingine. Sasa hii nikilisha namna hii, hakuna gharama kubwa. Sasa kidogo wanaenda. Sasa ile wameshiba wanaenda, mimi napatia maji na kunywa maji. Mimi maji niko nayo hapa mlangoni. Anasihi wanaume wenzake kujitoa katika lindi la utamaduni huu, waone kuwa ukulima huu una faida zake maalum. Hawaji hiyo kitamaduni alipita. Hii kazi ya wanaume hawajana na hiyo maneno haifanyi haitumiki. Kuna mambo ya kusema ati hii ni kazi ya mwanamke, hii ni kazi ya nini. Kuna siku hizi hakuna. Naye Josephine Marita mkazi wa Tindiret anasisitiza kwamba tukue waaminifu kufuga kuku pamoja na wazee, tujiunganisha pamoja. Mimi imenisaidia sana pamoja na watoto wangu na mume wangu tumesaidika. Kutokana na hayo, serikali ya kaunti ya Nandi kupitia kwa idara ya kilimo ya uzalishaji mifugo imewekeza mikakati itakayowezesha wakulima wa ufugaji wa kuku. Robert Wakoli ambaye ni msimamizi wa idara hiyo anaeleza kuwa so one of the key things we are doing as a county government, we sensitize the farmers on picking up those the chicken rearing. Then we follow it up by capacity building. That's basically what we do mostly. Training farmers on the best practices in chicken rearing. We also encourage them, as a way of encouraging them to produce their own chicks, we also supply them with incubators, egg incubators, so that they can hatch their own eggs. Mbali na hayo, anasihi wanaume kuanza kufuga kuku kwani ina faida. Vilevile watupilia mbali mila hii ambayo imepitwa na wakati. As men, we need money to support our families, to support ourselves, to support the society. And chicken rearing is a source of that money. So it's
it doesn't reduce us in any way to venture into that, because there's money in that. So it's important that we forget about the traditional thinking that it is for women, because it earns us money and it can help us be of more value in the society. Nikiripotia makala ya Kilimo Biashara, jina langu ni Lauren Chepchirchir.